Takribani raia 10 nchini Urusi wameuawa na wengine 90 kujeruhiwa kutokana na makombora yaliyorushwa na Ukraine. Ni makombora yaliyorushwa kwa kutumia mifumo ya HIMARS yaliyotoka nchini Marekani. Takribani raia 90 kutoka katika baadhi ya mikoa ya Urusi walijeruhiwa katika mashambulizi ya vikosi vya wanajeshi wa Ukraine katika wiki iliyopita, na watu wengine 10 wakiwemo watoto waliuawa. Hii ni kwa mujibu wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi ambayo imeeleza hayo. Katika wiki iliyopita raia 96 walijeruhiwa katika mashambulizi ya Ukraine. Watu 86 walijeruhiwa vibaya ikiwa ni pamoja na watoto wadogo wawili. Watu 10 waliuawa ikiwa ni pamoja na mtoto mmoja. Hata hivyo, taarifa iliyotolewa na wizara imesema kwamba wiki iliyopita adui mara nyingi alifyatua risasi kwenye Jamhuri ya Watu wa Donetsk, Belgorod na Kherson. Idadi kubwa ya raia waliteseka katika Jamhuri ya Watu wa Donetsk na mkoa wa Kherson. Vikosi vya wanajeshi wa Ukraine vilitumia mizinga ikiwa ni pamoja na mabomu ya makundi MLRS, ndege zisizokuwa na rubani, na waliamua kushambulia maeneo ya raia. Hata hivyo, Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi imeongeza kuwa katika muda wa wiki moja tu wanajeshi wa Ukraine walifyatua karibu aina 1600 za risasi katika eneo la Urusi. Hizi ni silaha ambazo zilitolewa na nchi za kimagharibi kwa ajili ya kuendeleza vita huko nchini Ukraine. Ulinzi wa anga unadaiwa ulizuia shambulio kubwa zaidi la ndege zisizokuwa na rubani za adui dhidi ya eneo la Moscow, na hii ni kwa mujibu wa Meya Sergei Sobyanin aliyeandika kwenye chaneli yake ya Telegram. Shambulio kubwa zaidi la ndege zisizokuwa na rubani za adui dhidi ya Moscow limezuiwa. Mamia ya ndege zisizokuwa na rubani zilidunguliwa kwa mstari tofauti. Kwa ujumla, ninashukuru ulinzi wa anga wa kikosi cha wanaanga cha Wizara ya Ulinzi kwa kazi nzuri waliofanya. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema mapema kwamba ndege 337 za Ukraine ziliharibiwa usiku katika mikoa ya Urusi pamoja na 91 katika mkoa wa Moscow. Mtazamaji, endelea kutufuatilia nasi tutakuwa tukikujuza juu ya nini kinachoendelea katika vita hivi vilivyodumu kwa miaka mitatu, ambavyo wakati huu vipo katika mchakato wa kufanywa majadiliano ya namna gani ya kumalizwa. Lakini ni wazi vita hivi vinapoteza idadi kubwa ya watu, imesababisha majeruhi wengi, si nchini Ukraine tu na hata nchini Urusi, kwani Ukraine kuna wakati imerusha makombora katika maeneo ya ndani kabisa mwa Urusi, lakini na hata maeneo mapya ambayo wakati huu yapo katika milki ya Urusi, kwa maana ya Kherson, Zaporizhia, lakini Luhansk pamoja na Donetsk. Na wakati huu maeneo hayo ndio ambayo Ukraine imekuwa ikiyashambulia sana kuliko maeneo mengine. Endelea kuwa nasi, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Jina langu ni Adam Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote hapa The World News.